السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuwezesha kuhudhuria katika swala hii ya as-salati subhi, bila shaka yatakikana tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin, na kisha kumtakia rehma na amani kiongozi wetu na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunaendelea kukumbushana mada tuliyokuwa nayo, ambayo inatueleza ubora wa kulia min khashyatillah, kutoa machozi ukalia kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa shauqan ilayhi, na kuwa na shauku ya kukutana na Mola wako Azza wa Jalla. Tukawa tumeona baadhi ya aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinazoeleza kunako jambo hilo. Afa min hadha alhadithi ta'jabun watadhahakun wala tabikun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi kutokana na maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na Qur'ani hii, ta'jabun, mnastaajabu, watadhahakuna wala tabikuna, mnacheka na wala hamli. Yukhbiru ta'ala anil mushrikin, anaeleza Mwenyezi Mungu kunako mushrikun, wasiokuwa Waislamu hao, annahum yankiruna al-Qur'an, ya kwamba wao wanaipinga Qur'an, wayastahziuna bihi, na wanafanyia mchezo istihzai maneno ya Mwenyezi Mungu wa Azza wa Jalla. Na hii inamlenga Muislamu ambaye anaisikiliza Qur'ani lakini hajipambi kwa Qur'ani, hajipambi kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, naye atakuwa anafanya mchezo na Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hao mshirikuna wanafanya istihzai maneno ya Mwenyezi Mungu, wala yabekuna, na wala hawali, hayawabadilishi chochote, bikhilafi almu'minin, kinyume na Waislamu. Sababu Waislamu innahu idha sami'u alquran, wanapoisikiliza Qur'an, zadahumul imana, huwazidishia imani na kuwa na mabadiliko katika maisha yao, sababu Qur'an imewatengeneza. Qur'an ikizungumza mtu awe ni mwema, asimamishe vipindi vitano, akasali sala tano. Qur'an ikakwambia usiwe mwongo, uwe ni mkweli. Qur'an ikakwambia usizini, basi usizini ukao. Qur'an ikasema usiibe, basi kuwa ni mwenye kustahamili na kutosheka kwa alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiibe. Kwa Qur'ani huwazidishia Waislamu imani, waksha'arat juluduhum, na kisha viwiliwili vyao vinasisimuka, walanat qulubuhum, na nyoyo zao zinalainika, wabaku, na wanalia wanapoisikiliza Qur'ani, kutokana yale yaliyomo
minalwaad, kutokana na ahadi za Mwenyezi Mungu, walwaid, na zile adhabu alizoziandaa kwa waja waovu. Wan Ali ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Ibn Mas'ud qala, anaeleza Ibn Mas'ud hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Ibn Mas'ud qala li nabiy sallallahu alaihi wasallam, Ibn Mas'ud anasema kwamba alinieleza mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alimwambiaje? Alimwambia ikra alayya al-Qur'an. Ibn Mas'ud huyo. Mtume anamwambia Ibn Mas'ud ikra alayya al-Qur'an. Nisomee Qur'an. Qultu, Ibn Mas'ud akasema ya Rasulullah, aqra'u alayka wa alayka unzila. Ibn Mas'ud akaona haya kwa mtume wa Mwenyezi Mungu ya kwamba ya Rasulullah nikusomee mimi Qur'ani hali ya kuwa Qur'ani imeteremka kwako. Na haya ni mafundisho makubwa kwa umma wa Kiislamu. Ikiwa Rasulullah anamwambia Ibn Mas'ud ambaye sio mwanawachoni kuliko yeye ya kwamba ayakra'u alayhi al-Qur'an, amsomee maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa wanafundishwa hata mashekhe ya kwamba kipindi kingine shekhe asisimame, amsimamishe mtu mwingine amsomee maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Yote hayo anafundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manake akiwa ni shekhe ana matatizo fulani, hawezi akazungumza yale maneno yanembusa yeye mwenyewe. Ikiwa ni mzinzi shekhe, hawezi akazungumza aya za uzinzi. Kwa hiyo ni tanbihi kwa wale ambao hata ni wanawachuoni, wawasimamishe watu wengine wawasomee Qur'ani, huenda wakawaidhika kwa maneno yale wanayazungumza watu wengine. Ibn Mas'ud anasema astahyi alika ya Rasulullah, na una haya ya Rasulullah nikusomee Qur'ani wewe mwanachuoni mkubwa. Mtume akasema inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, mimi napenda nisikie maneno ya Mungu yanapozungumzwa na mtu mwingine. Asa an atadhakkar, huenda na mimi nikawaidhika kwa maneno yale yanayopita kwa kinywa cha mtu mwingine. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqara'tu alayhi suratan nisa, Ibn Mas'ud akasema nikamsomea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam suratu Nisa. Agafika katika aya inayosema fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haulahi shahidan, itakuwaje siku ambayo tutawaleta mashahidi wa kila umma ambao ni mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya kiyama wamehudhurishwa viumbe, na kisha analetwa shahidi ambaye ni mtume aliyokuwa akiwafundisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au ni shahidi katika umma huo. Waji'na bika ala haulani shahidi, na itakuwaje siku ambayo wewe mtume tutakuleta kuwa ni shahidi katika umma huu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala, Bwana Mtume akasema hasbuka al-ana ya Ibn Mas'ud, wallahi aya hii inatosha, tosha kabisa. Angalia maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kawaidhika kwa kupitia kinywa cha mtu mwingine, gakumbushwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ibnu Mas'ud akasema faltafatu ilaihi, nikageuka nyuma kumwangalia mtume wa Mwenyezi Mungu, fa idha ainahu tadhalifani, nikaona macho ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanabubujika machozi. Huyo ni bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kipande kidogo cha maneno ya Mungu, analia Rasulullah ya kwamba yeye atakuwa ni shahidi katika umma wake, machozi yanamtoka mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imam Nawawi anasema bukabu inda qira'atul Qur'an sifatul 'arifin, kutoa machozi Qur'ani naposoma kwanza ni sifa ya kwamba yule anayetoa machozi arifin, anafahamu kinachozungumzwa katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tunatakiwa Waislamu, hata kama hukuingia madrasa, chukua hata mashafu ya tafsiri, uwe unasoma maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa shi'aru salihin, na ni alama ya mtu mwema anapotoa machozi kwa kuisikiliza Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtu mjinga anayeweza kutoa machozi anapoisikia Qur'ani. Machozi yanamtoka kwa sababu ni mtu mwema. Huenda ana madhambi makubwa, amesikia Qur'ani, ametubu kwa maneno yale ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anajua madhambi aliyofanya, analia kwa kutupia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Al-Hafidh anasema baka sallallahu alayhi wasallam alilia mtume rahmata li ummati, kwa kuhurumia umma wake. Alitoa machozi kwa sababu yeye ataletwa awe ni shahidi katika umma wake. Kwa nini anatoa machozi Rasulullah? Anajua kwamba umma wake haukuwa ni mustakimu, haukuwa umesimama vizuri katika maneno ya Mwenyezi Mungu. Ingekuwa tumesimama vizuri, basi mtume la faraha angefurahi aliposomewa aya hiyo kwamba umma wangu umefaulu. Lakini Rasulullah alilia kwa kuhurumia umma wake, kwa sababu anafahamu ya kwamba annahu la budda an yushhida alaihim bi'amalihim, lazima atakuwa ni shahidi katika matendo ya umma wake, lazima atakuwa ni shahidi yetu bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kufahamu ya kwamba kadela yakuna mustaqiman, anajua kwamba huyu umma haukusimama vizuri, watapelekwa katika adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu anafahamu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa maneno ya Mwenyezi Mungu atubadilishe, tuwe ni watu wema, na siku atakapoletwa mtume kuwa ni shahidi yetu, basi atukute sisi angalau tumesimama vizuri, tunapelekwa katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم لا نشرح لك صدرك وما أنت بمصدر